وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الوفا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به حوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء، بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi chetu, mtume wetu, habibi wetu, shifa yetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakikatan, ndugu zangu waumini wa Kiislamu, hatuna budi kuregesha shukurani zetu za dhati kwa Allah jalla jalaluhu, Allah ambaye kwamba ametuneemesha na neema nyingi mno, Allah ambaye kwamba ametufadhilisha na fadhila nyingi mno. Miongoni mwa neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kutuwekea musimul khairat min ash-shuhuri wal ayami was saat, kule Mwenyezi Mungu kutuwekea nyakati za kheri, miezi ya kheri, siku za kheri. Hii ni neema kubwa ndugu yangu Muislamu, na haya ni mahaba makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutujalia kuwa tuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba umebeba kila sampuli au kila namna ya neema. Kila unalojua neema kwako wewe inapatikana katika mwezi wa Ramadhan. Lakini ndugu yangu Muislamu, suala, je, tutazambua neema kama hizi? Tuzifahamu neema kama hizi? Tuzifanyia kazi nafasi kama hizi ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia nazo? Kupata neema ni neema,
lakini kuitumia neema ndio neema mzuri zaidi. Leo tunaweza kusema wangapi waliokitarajia wapate fursa kama hini ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukasema alhamdulillah, sisi tumeupata huu mwezi. Tukaona wasiopata wamekosa neema, lakini masikitiko makubwa na hasara kubwa ni yule ambao kwamba alioneemeshwa na neema kama hini kisha asiipatilize, asipate faida yake, asivune, asifikie katika matarajio. Na hayo matarajio ya Ramadhan ambao kwamba ndio zawadi nono, zawadi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionalia katika mwezi kama huu. Na hapo ndio yatakuwa mazungumzo yetu biidhnillah. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ina malengo, Ramadhani ina matarajio, Ramadhani imewekewa tunu au zawadi kwa wale ambao kwamba wameenda kufanya juhudi kubwa na bidii kubwa ili wafaulu na wapatiwe zawadi kama hiyo. Na mwenye kuipata zawadi hiyo atakuwa amefaulu hapa duniani na kesho akhera. Mwenye kufikia kwenye matarajio ya saumu atakuwa amenali saada, amepata furaha ya duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja awe Muislamu si Muislamu, awe tajiri awe maskini, awe na elimu awe mzuka, awe na dini asokuwa na dini, watu wote kumekatikiwa al-ikhlas. Kila mtu anajengea furaha katika maisha yake. Ni kweli si kweli? Kila mmoja anaenda mbio asubuhi mpaka jioni, na wengine wanakesha wanatafuta saada, wanatafuta furaha yake yeye mwanzo, kisha kuwatafutia furaha watoto wake, kuwatafutia furaha familia yake, kutafutia furaha marafiki zake, kuitafutia furaha nchi yake. Kwa hali na mali anaenda mbio, kana musliman au ghairu muslim, au ya Muislamu si Muislamu, wetu huenda mbio. Lakini maalasafu shadidi, tariqa, njia ya kufikia kwenye matarajio ya furaha ndiyo kila mmoja anakosea. Ile njia ya kufikisha kwenye furaha ya uhakika, furaha ya milele, furaha ya duniani na kesho akhera, kila mmoja anakosea. Na siku zote ukikosea njia ufikie unakoenda, huwa ni mwenye kupotea. Wako ambao wanadhania ya kuwa anna saadata alhaqiqiyya fi jam'i almali. Kuna watu katika mawazo yao washaamua na washaona kwamba furaha ya uhakika, kwamba mtu ana furaha ni kukusanya mali, mtu kuwa tajiri, mtu awe na viwanja, mtu awe na kampuni, mtu awe na majumba na magari. Fikra wengi wanaona kwamba mtu huyu kwenye furaha, wa hadha laysa bihaqiqa. Hii sio uhakika wa furaha. Kuwa na mali si uhakika wa furaha, kwa sababu mali yameenda kuwaadhibu wale ambao kwamba walikuwa matajiri wakubwa katika, na ikawa kwa wao si furaha, ikawa kwa wao ni adhabu kwa sababu ya mali yao. Tumwangalie Qarun.
funguo zake za banki za kubebelea sanduku yake ya mali. Watu wakilemewa kubeba funguo za Karuni, alikuwa ni tajiri kiasi gani, alikuwa na uwezo kiasi gani, lakini hakuipata furaha ya hakika, hakupita kwenye furaha ya hakika. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu asema fakasafnahu warijali bil ardh, akaenda akadondoshewa katika ardhi, akatiwa kwenye ardhi Karuni. Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardh fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana min al-muntasirina. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu alikwenda kuelekeza katika ardhi, yeye na mali yake hakupata kipande chochote cha kumnusuru katika hii adhabu, wala hakuwa katika wenye kupata nusra Karuni na mali yake yote. Hapo tunaona kwamba kuwa na mali, kuwa na mapesa na majumba sio furaha ya hakika, na wengine kwenye akili zao yadhunnu Allahu anna saadata al-haqiqiyya bishahwa. Wengine waona kwamba furaha ya hakika ni kupata yale matamanio yake, yaani mtu ana uwezo atakacho moyo wake kula, mwanamke amtakaye kumpata, sehemu ya starehe yoyote akitaka anaenda. Hiyo huona ni furaha yeye, kwamba uko kwenye saada. Kiukweli hiyo pia si furaha, hiyo siyo furaha ndugu yangu Muislamu. Wengine wanadhania anna saadata fil mansabi wal jah. Kuna baadhi ya watu nao wanaenda kuona kwamba furaha yao yako katika cheo, mansab, yako katika jaha. Mtu kisha kuitwa mheshimiwa basi, na atafanya juu chini, halali haramu, lazima yeye aitwe mheshimiwa. Kama ni kuua, kama ni kunyang'anya, kama ni kufunga, kama ni kusikilizia, yeye muhimu akisha kuitwa mheshimiwa, yeye mwanamke badili. Furaha yake, saada yake yuko katika mansab, vyeo na jaha, na kiukweli hiyo sio furaha ya hakika. Wengine wanakosea pia kwamba uhakika wa furaha yao yako katika watoto, kupata watoto wengi, kuona watoto basi garara mwangu ule mtoto wangu. Hiyo sio furaha ya hakika. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mitihani yote. Lakini mwenyewe atuambia kwamba walakina aina yujadu saadatu haqiqiyya, watu tenda kuipata furaha ya hakika. Ndugu yangu Muislamu, sehemu gani tenda kupata furaha ya hakika? Asema furaha ya hakika, as-saadatu al-haqiqiyya tumakkinu fi taqwa Allah ta'ala. Furaha ya hakika yapatikana katika kumcha Allah, katika kumwogopa Allah, katika kumtambua Allah. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani tukufu kwamba yeye ametuwekea saumu malengo makuu atufikishe kwenye furaha ya hakika. Ya ayyuhalladhina amanu, agalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanajalikwambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mnaoamini, enyi mnaofikia katika daraja ya imani ya sawasawa. Mwenyezi Mungu akusema ya ayyuhalladhina aslamu, wala akusema ya ayyuhan nas, awaambia watu ambao wajua furaha ya hakika iko wapi. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa funga nini? Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama namna walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia katika takwa Allah, muweze kuipata takwa Allah, mfikie kwenye zawadi hii waliopewa as-saimun, wenye kufunga kiuhakika. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikuwa saumu, ameifanya ni yake yeye
zawadi na malipo ya mwenye kufunga. Hapa amekwambia mwenye kufunga ni sawasawa, ataenda kumpatia takwa. Na tumeelezea takwa ni nini? Ni furaha ya milele. Tumeona mali si furaha, si saada, watoto si saada, shahawa zako si saada, elimu yako wenyewe unayo si saada, mpaka hiyo na takwa ndani yake. Wewe ukitaka kufaulu, ndugu yangu Muislamu, ifanye bidii Ramadhani. Ukimalizikia nao umefikia katika matarajio na malengo, nao ni takwa Allah, ni uchaji Mungu. Lakini hii takwa ambayo ndio saada, ina nini takwa? Imeleta nini takwa? Hii zawadi ina faida gani kwa mimi? Baada ya kupata takwa, mimi nitakuwa nani? Angalia Mwenyezi Mungu atuambia, wastamsik biha akhil muslim, shikamana na takwa, itafute takwa ndugu yangu Muislamu, waj'alha malikan in kunta faqira. Takwa ni ufalme wako wakati ukiwa ni fukara, wewe huna kitu, lakini una takwa, wewe ni mfalme, wewe umefaulu. Takwa yako ni ufalme wako, ndio furaha yako. Wajanabu wajundu idha kunta dhaifa, takwa ndilo jeshi lako. Wakati sehemu umekuwa mnyonge, takwa itasimama na wewe kama jeshi lako kukutetea. Takwa Allah ina maana, ukiwa na takwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuona wewe katika kila hali, katika kila sehemu. Kwenye dhiki Mwenyezi Mungu atakutoa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Angalia takwa na ufanya kazi, angalia saada ya hakika. Wewe unaweza kuwa na mali yako lakini ukabakia jela. Leo watajiri wadala wakubwa, mali inatumiwa wako nani? Wewe kuna watoto wako na wewe uko nani? Upana viwanja wako na wewe uko jela. Lakini angalia alipokabuli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, penye dhiki huwatia faraja. Dhahirul aam, kwa macho ya nje utamwona yule kwenye dhiki, kumbe yeye mwenye furaha vile kuliwa kwa sababu Qur'an. Uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna takwa Allah, ndio Mwenyezi Mungu akifanya ndio zawadi kuu kwa wenye kufunga kisawasawa. Angalia na Allah Yusuf yuko ndani ya jela. Ukisoma kisa chake utaona alikuwa na furaha ama kuhuzunika. Wale waliokojela wote walikuwa chini yake. Jeshi la takwa likasimama na yeye. Na mimi na wewe tukiwa tuna takwa Allah, hata tukawa kwenye dhiki, watu tukawavumilia, sisi tutakuwa tunacheka na Ramadhani kwa furaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na mimi katika ile ambayo kwamba nimekuja. Kwa hivyo takwa ndio jeshi lako idha kunta dhaifa, wa harisan aminan lineematika in kunta ghaniya. Allahu akbar. Takwa ambayo kama ndio zawadi iko kwa wenye kufunga, ndiye mlinzi wako, tena mlinzi wa kisawasawa, ambayo kama ana uaminifu. Sangine utakuwa mlinzi wangu hawezi kuaminifu, yeye ndio atafuta majambazi kwa kuleta wapi? Nyumbani. Na wewe ndio umeweka kulipa kulinda mali yako, yeye ndio atatafuta majambazi wakawatia nyumbani kwako au kwenye mali yako na yakapoa. Lakini huyu ni hasa amina, mtu ambaye kama ni mlinzi kisha mwaminifu. Hasa amina idha kunta ghaniya, wakati una mali yako yatalindwa na uchaji Mungu. Mtu hawezi kukuibia, maadamu wewe wameweka Allah ndani ya kile ambacho amekupatia. Kama ni sadaka watoa, kama ni zaka watoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimama na mali yako. Takwa ij'alha asema